swali ni nini tofauti baina ya manii na madhi na ni nini yafaa kufanywa na nguo ambazo ziko na manii au madhii jawabu maana ambazo inathibitisha kitu ni mani ni tatu ya kwanza kupata ladha ikitoka na kuisha kwa nguvu baada ya kutoka ya pili harufu yake ambaye inafanana na harufu ya mnazi au unga ya tatu kutokwa kwa manii kwa mara moja na kwa nguvu na hii ni ya wanaume peke yake na moja hizi ikipatikana yatosha kuwa ni manii na si lazima yote tatu ipatikane mara moja na madhii ni maji nyeupe iliyoshikana ambaye inatoka mtu akifikiria kufanya tendo ya ndoa au akitaka kufanya tendo ya ndoa na mtu anayetokwa na madhii hapati ladha na pia haitoki na nguvu kama vile manii na hii ni sawa kwa wanaume na wanawake na inakuwa zaidi kwa wanawake kuliko wanaume na manii ikitoka ni wajib kufanya ghusl kutokana na janaba na hakuna tofauti baina ya kutokwa kwa manii kwa ndoto au kwa kitendo ya ndoa katika hizi hala mbili ghusul ni wajib Allah anasema na mkiwa katika hali ya janaba mujitaharishe lakini madhii ni wajib kutawadha peke yake kulingana na hadith iliyopokelewa na ali radiallahu anhu alisema nilikuwa ni mtu anayetokwa na madhii sana nikaamrisha miqdad أموليزة عليه الصلاة والسلام أكاموليزة متمة عليه الصلاة والسلام أكاسامة متمة أكتوكو نام ذي أفا أتواذي نمني نطاهر كتكا قول راجح يا مولماء كولينجانا نهدي عائشة رضي الله عنها ألسامة متمة عليه الصلاة والسلام أليكو غسل kutokana na mani halafu anaelekea kwa sala na hiyo nguo na mimi naona athari ya mahala aliyoosha hiyo nguo na katika riwaya nyingine nilikuwa na maji kwa nguo ya mtume sallallahu alaihi wasalam alafu anasali na hiyo nguo lakini madhi ni najas kulingana na hadith ya ali radilahu anhu iliyotangulia na pia kulingana na hadith ya mtume salatu wasalam aliamrisha mahala pasiri pamoja na mabegu mbili zioshwe na pia aliamrisha menyako na madhii atawadhe na kulingana na kauli ya kuwa manini tahir ikishika nguo nguo haikui na najasa akisali na hiyo nguo hakuna shida ibnu qudama anasema tukisema ya kuwa manini tahir ni sunna mtu a maji kwa nguo na akisali bila kufanya hivyo ni sawa ama madhii yatosha kumwagilia maji kwa nguo kutokana na hadithi ya sahal ibnu hanif alisema nilikuwa napata shida kutokamana na madhii na nilikuwa nakithirisha osha kutokamana na madhi nikauliza rasulullah sallallahu alayhi wasalam kuhusu hiyo akasema inatosha ufanye wudhu peke yake nikamuuliza ya rasulullah na nifanye nini nguo yangu ambaye madhii imeshika akasema sallallahu alayhi wasalam inatosha uchukue maji na mkono yako uimwagilie mpaka uone ya kuwa hiyo mahala